Mama nisaidie kunificha. Nisaidie kunificha. Umefanyaje wewe mtoto wewe? Nisaidie kunificha. Sasa mara ghafla watu wakaja mpela watu wawili wanamtafuta. Wewe sikia mama. Samahani. Kuna mtoto mdogo tunamtafuta mwenye umri wa miaka 10. Ni kadogo hivi kayanki tunakatafuta. Umekaona? Mimi sijamuona mtoto. Kumbe yule mtoto kabisa alikuwa na mipesa kibao kule chini. Sasa yule mwamba mmoja akasema, sikia, ukituambia mtoto alipo tunakupa hizi pesa zote. Tunakupa mamilioni ya pesa, tuonyeshe huyo mtoto yuko wapi. Tunamtafuta huyo mtoto. Kumbe hawa washikaji kabisa walikuwa ni majambazi. Sasa yule mtoto alikuwa anamfukuza mpera kwa sababu zile pesa alikuwa amemsaidia dada mmoja. Sasa baada ya kumsaidia yule dada kukimbia nazo zile pesa, hawa wanangu ndio wanamtafuta sasa. Tusaidie tuonyeshe hizi pesa zote za kwako. Yupo chini. Kuangalia hayupo, maskini ya Mungu. Katoto kamejificha kabisa sehemu, kamekimbia. Sasa yule mama kabisa kulingana na zile tamaa hawamuoni yule mtoto. Sasa wale majambazi wakasema, wewe lete hizo pesa. Lete pesa, sio mali yako kwa sasa hivi, wewe muongo. Wewe tumtafute huyu mama, ni muongo huyu. Jamani sasa alikuwepo hapa jamani, ameenda wapi mtoto? Alikuwepo hapa sasa hivi umesikia? Kumbe kale katoto kabisa kalikuwa kamebana kona. Sasa mara ghafla kakatokea. Dada vipi, mbona unakuwa na wenge vipi? Wewe mtoto wewe, ulienda wapi? Sikia wewe mama, mimi nimekwambia unifiche, usije ukaniumbua. Wewe nifiche. Basi sawa, mimi nitakuficha, usijali. Kumbe yule mama kabisa ni ana malengo amuumbue kabisa huyu mtoto ili apate mapesa kibao. Yaani ni tamaa za huyu mama alichokuwa anazifanya za kumuumbua huyu mtoto ili achukue pesa kibao. Akajaribu kumficha tena. Njoo hapa nikufiche. Njoo nikufiche kwenye blanketi langu hapa, kwenye shuka langu, njoo nikufiche. Sasa alipofanya vile kabisa, akaanza kuwaita wale washikaji. Njooni, yupo humu ndani, njooni chapu, njooni. Sasa alipoanza kuwaita kabisa, anasema, wewe nini? Njooni, yupo humu ndani, njooni, kimbieni, njooni. Ngoja tuone episode ya pili mambo yatakuwaje. Episode ya pili. Njooni, nimemcheka nyara, yupo humu. Wewe yupo kweli humu au anatutania huyu? Turudi. Njooni, mimi naambia. Kumbe kale katoto kabisa kaanza kuchoropoka, kameanza kupita kana penya mpera hadi kwenye mfereji, kakaingia ndani. Sasa huyu mama alikuwa na roho mbaya kinoma, anataka amchome huyu mtoto apate mapesa kibao. Sasa moja kwa moja yule dada akajua yupo ndani ya shuka. Jamani, nipeni hizo pesa, yupo humu ndani. Sasa walipofungua wamuoni, kakimbia tena. Maskini ya Mungu, kale katoto kalikuwa kama kina miujiza, kina machale. Sasa wakasema, wewe mama unatutania, tutakuua, usipete utani. Wewe unatuambia mtu yupo kumbe hayupo. Maana yake nini? Tungekuwa tunamtafuta, tungekuwa tumefika mbali. Unatuchelewesha, utalipia hiki wewe mama. Utalipia, usituletee utani. Sasa yule mama hakuamini. Kaka katoto kachawi nini? Nilikuwa nako humu kabisa, nimekaficha kwenye shuka. Kamekimbilia wapi? Kumbe kale katoto kabisa kaliponyokea kwenye msingi, kakakimbia. Yule mama kabisa kakosa pesa kibao. Sasa yule mtoto kumbe angemwachia hata kidogo, yeye kakosa uaminifu, kataka pesa kibao, na hiyo bahati kaikosa. Sasa tunarudi kwa huyu dada. Huyu ndo dada aliyeibiwa kabisa. Kale katoto kakamsaidia, akasema, dada, shika pesa zako, mimi nimekusaidia. Asante sana mwanangu, asante sana, siamini. Maana tunarudi nyuma kabisa kwenye kumbukumbu. Kumbe walimpola na wenyewe wakapolwa na katoto kakamsaidia huyu dada, japo hawajuani. Kameamua kumsaidia, kameokoa maisha yake na pesa, japokuwa mtoto alikuwa kwenye hatari kubwa sana, lakini alijitoa muhanga. Sasa huyu dada akabaki anamshukuru, asante sana mtoto, asante, Mungu akubariki, mimi sielewi nitakulipa nini, asante, twende huku. Jamani, najua tutakuwa tumejifunza kitu katika episodi ya pili. Bye bye.